بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كوزي متكف رئيس وهي دولة يهاتو حفظه الله. كوزي رئيس وهي لداه لهي مدبيته حفظه الله. كوزي مضمانا وهي دولة رنزي وهي سركالي نواسا يايكا ووانزو وفمولو انغو اجيجواو. السادة سفراء الدول الشقيقة، كوزي وزي وهي ميجي متكف يهاترو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mwenyezi Mungu Tabaraka harambi ya uharumwe Qur'ane ukaya. Man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi. Imru Mwenyezi Mungu ya mtungua ya mwongowa ya mdunza enzia ya wongofu ya husilamu wode ya wongoha de ya ongolwa ni Mungu. ومن يضلل شاهين يكفدون ميزم فأولئك هم الخاسرون. واو وكزيزو لغزيل انكودو وودو واشو ابو كارلي وانروي آيا كويزي واتوكوف Sideka mrunge mjini hulo wa isilamu mrutitoka isilamu. Sideka ya mrunge mjini huto wa isilamu mrutitoka kafiri. Shamruka isilamu eka mnyezi mgungwanzo mru ya keisilamu. Mruka kafiri eka mnyezi mgungwanzo mruo ya kekafiri. Narione mfano ikawo swansingar jukubali. Yemrumshe wa Firaun. Ikawe karamba Firaun rujosu butinda basa rudir kazerambe ukaya. Laanatullahi alayhi. Basi yemrumshe wa Firaun. Ya kauntini mautundi neze dhamana za hemhu mui. Ya kaujumashe vandeshanti Firaun. Ya mdrumshe huha ka isilamu. Hatangari wanawe Qur'ani kaureshe lezi zaayerti jomduaza. Mwengoni mwemi rongwe Qur'ani ya rahanti za uharume rdome shele ya mdrumshe wa Firaun. Haka uomba duwaye mzadze uoha mba ukaya. Rabbi bnili indaka baitan fil janna. Nyezi mgu mtukufu ni washie nyumba uhaho harumwe mbevo. Wanajini min Firauna wa amali. Unebu usenesha risha Firauna nuwui wa hahe. Wanajini min alqawmi dhalimin. Unebu Yeri kaulinda kweli. Ye mrumshe wa Firauna ya tuamba ye wali. Ya tuamba ye mtume. Hata muiso kajamba ye mnyezi mgubahi. Shahamba ana rabbuku mulaala. Mide mnyezi mgwahanyu. Tena de babaku. Demze. Ye mrumshe waka isilamu. Yabo yode tafiki ya mnyezi mgukwezi de ya mfanye isilamu. Rijeri hunde mrumshe wa mtume Nuh.
alayhi salatu wassalam. Rihunda yemrum shewam tumelut alayhi salatu wassalam. Wanrua shewa waili wa mitume wakama kafir. Yikurani rambi ya ushahidi ukaizo kweli. Wanruashe wa uwa kama kafiri, wafuna ukafiri. No wakaunti ni mautu ndi wa mitume. Nyezi mgu harambia. Wadharaba Allahu mathala lilladhina kafaru imraata Nuhin wa imraata Lut. Nyezi mgu afanya mfano wa huo wanruati mukafiri. Nimrumshe wa mtume Nuh. Nimrumshe wa mtume Lut. Kanata tahta abdaini mautundi wa waru Nyezi mguwema mitume. Fakhanata huma. Shau wanro ashe wawo waili wakhini. Wanro umaha wawo. Falam yugnia anhuma min Allahi shai'a. Bishu wanro umaha waka mitume. Shakwa na uwatoshele zizambandro ngo. Wawatole athabu ya mnyezi mgu habo yaka. Kwa jafa waisila. Yabo kwezi sikahanzareshe lezi zane ukaya Nyezi mgu haranza si wanruri loba nusu antipia Nanda buyaka si wa Islam. Narimshukuri ya Nyezi mgu Yabo yari tungu warike wa Islamu. Shamru yeka ushukuri ya nema mru izingara. Shamru kajihadaya. Vanuijo kiri rikenda sinamroso finingari riswaliyo ya mbeizo rambao no yeti Islamu. Ijo kiri eke imamu hamba wala lali na yambe amina mandasi. Na boka tu amini. Nimnike nimfano kwezi. Wokei izo zohu mkiniha. Ngabo mru ya kaya wakati wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Madina. Haka hamba ya Islamu. Hajihundru na mru Yahudi. Haba karamba Yahudi wakubaluka ye kafiri. Yahudi haka uona ukaya ye mrujo hukumweda wa inu Yahunde ushinzie yeye. Hoso ni mwe hamba ya Islamu mtume Muhammad. Ula Yahudi hambi yeye hamba ya Islamu kana rendera jina mze uhamtume. Ula yambe sila mwamba, tindiho. Po tindiho rendao. Ula Yahudamba ika tindiho abunga bojao. Ula shindiha, wende uhamtume. Mtume hakumweda wa ila, Yahudide Yahundre haki. Ula ardamba uka minjakiri. Kajakiri no mtuma na mza. Yeye hardio la mruwaya abu yamba kajakiri zo mtume ya hukumu. Hamambia wala Yahudu kana rendoha Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Beola Yahudi amba ha? Ekujamba wa Islamu. Mtume nguri na mzo kutukiri. Gwanzo rendoha Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Haya bismillah ena rende. Wadunga na wendoha Sayyidina Umar. Wala Yahudi hamambia Sayyidina Umar ukaya. Yeda wainuba nurendoha mtuma inamza. Sihundwe haki shaiba na wayamba ukaya kajatoshi haneheli mtume ya namza. Vahesa ina Umar amba nati ndami ujo otoshiha. Na mdrengo upanga iho mja. Upanga uja hampuashe hitoka we mruwa na mzwani mtume wamba kujatoshiha. Yadabu ya hoganta. Kwezi. Vanuizwe mana zanzi warizi unre faida kwezi. Waka hizo kajesa angabu anru alona hamanda hizo. Narifahamu kwezi karnojo uka wa Islamu na abokartu salimu amri. Hena mnyezi mgu ya rambi ya rifanye na rifanye. Hena mnyezi mgu ya rambi ya rirenti na rirenti. Izo mtume ya rambi ya rirende na rizirende. Izo ya rambi ya rirenti na rirenti yode sari joka wa Islamu wa kweli. Kwezi na mkera adhi riuzi sane suala. Ekweli si huanza mtume? Naam.
kabatsiari samizari jevano rudahe khiari ya hatu ha mahaba ya hatu na mtume haizo ranzi si hanza mtume kwezi na mnazi maizo mdingo urumi ya mwishia nade mashishi na mnazi meyo ridunga anerisome aya inu mnyezi mgu ya kaurirongoza ya rambi yema na mtume ya haja hunduniani mnyezi mgu hamba Muhammadur Rasulullahi mtume Muhammadi kao hatungulani mnyezi mgu ike yode enrume mnyezi mgu ya irumi yasi waladhina mahu no wanruika o wa amini mtume Muhammadi uo ashidda'u ala al-kuffar wujwa wa umudomo wafanya rohombi wafanya upewu hosoni mwema kafiri ruhama'u bainahum shai baina ya hao wawo wanruwa amini mtume wokwa juu sinyi ya nausiu wokwa juu renda nanai wokwa juu fanya na rohombi eyo deheli rilio Ene mdru natso jangali. Ekartusi nyamsi uhoso ni mwa na nyasi. Atangabu wafanyoro honfu. Ya inruika osho kashisa. Yengabu ya joni kema na nyawo mhono ya keka urejeza babo. Ngabu andu watuota ya rato mhono anikema na nyawo. Na wata ujomu nika wetu urejeza wangu tirejezo wa hangu. Shaila alama uka miti huanza. Kena ukiri utinanze nota mbala ilaha illa Allah. Bahuha mbala ilaha illa Allah. Razima ranzane yode heli mnyezi mgu ya rita harikae. Na yode heli mtume ya rita harikae. Yode jotongezari wasili ha amani na salama. Hoso ni mnyezi mgu tabaraka wa ta'ala. Na reshele kwezi. Usiku wanto wa kiyama. Garjo henda. Gabona mnanzi mabahi yawma taati kullu nafsin tujadilu an nafsiha usiku wa kiyama uhena mwanadamu ujwenda bubanda juu kiyama geju moto jirongoza noka jamanyehe akili utoboboha zinkweli mide natanya ujuzi soma suala watuwafa kullu nafsin ma amilad Hena manada mungu jolivwa. Izo ya afanya hunduniani. Beishwe hazanzi hau harumwe Facebook. Anga wanruwa fikirozi la kazina hanzi wa. Danyi. Wanwe malaika wa ujua eneti. No waruma jado ranzishia. Ma yalfadhu min kaulin illa ladaihi rakibun atid. Kabati mwanadamu utekelezo kalima haulitamka au haulanziha ila ngena kontroleri umkontrole wanziho ujouzisi wa izo ya hamba nizo ya anziha enzo wa kiyama ilintimizi kwezi narizime nrongo nne hanrongo nne narizime au narihose zenyiso za hatu Hamatozi ya majito ya izo ratuzi fanyanro hata mpaka leo rijite rilile radiso fanyanro bara hau wakati koja hisa. Mtume harami wakangu jo arjo kubali wa tauba ni mnyezi mgu ma alam yu gargir ikama nada mraha katoka riyange ya amba astaghfirullah shangene akili yahe. Hajua ukaha fanya makosa hata hasama hamyezi mgugu jomsamihi. Na ribeze haraka banga sino wakati wa utahasama hau hamyezi mgugu. Na rihose zendi meza hatu haufumbu wa mnyezi mgu ya riumba. Na rihose emiyo ya hatu haura mnyezi mgu. Na rihose maasu ya hatu hautahatauba uhamyezi mgu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته